baba Range Rover Sport Toto mere mutomezi bantu nakuzino ya tweze somolo kutomela zene vuga sifuga bantu baya vuga kuvusi Luana ukora seta ndo kuvuga nevuge soka ukora wabwe banakuna kuno ubukore wewe banakuna kuno yakumaze ko senega mmeke yukato waji senega mmeka atenze ngule atemteke ko nokumanya muwendo sikora Nisibikora, waluwa ndo kumanyo muwendo, tukakati zinobwezi. Na ye, wase mnyanja, sato wazije wazimu. Nawe gendo kukeyo, mbande etu wanegundi ya gaba kumpi. Gaba wali wanokumpi, mwetu kapusi nga mkwari. Bwana mwa nubwe mutane kila kumanyira nsele. Mujia kubona mwana nae. Kano kanupu, mwe kanjibwe kambuza, muzaibuza vya kisi. Mwase mnyanja, kani fitine eriyawu. Mwale mwende musanyuka, musanyu zikatua guze. Na yule wa sport yino ya bei. Nera mchaya sama ya kisimu. Stupid imbeciles, punks, idiots. Nia mkoto sento zija wa mchaya galo kubuza kubanga. Singoba docha ni mpala majituwali gambi enti ya uwai. Sente. Yogera chwe ya galo kugama tinzija wa. Sente zifuna wa msebeni. Agwa chogende. Namwe mugende. Namwe. Namba mugende wa Museveni hapa uwe. Chichiche ni namba cha mutaina. Mwina mitua, mwina maso, mwina mchimu. Namba mugende wa hapa uwe. Nakuna wangu hori liza gashumba. Chite kamulichimu. Nyoko gashumba. Hapa vandi mwe. Ne. Otambula nebi otumwa. Ne akata. Wangi. Katonda acha nyambi. Na yese ente. Ezaguze motokeno wazijewa. Nchakola nyebye unyisa. Tubuli deko. Nchakola nyebye unyisa. Kati kamugende mfutine. Maimwe tona kutuka kwa wangu. Ujotu keke wangu na mama motuka agari yo. Utegere kitu kifuanana. Nehendo sebo na akajibu na nehendo siya kushanga. Ato jisene ya mwe. Please. I'm going to go to the house.